Kaiwa diriatia. I tell you what we kire. Mweshimi wa kemani watire wero gyarutaga. Rosine ginya huaine. Ne korumata ogolia a kerema. Korumado aki metaga maodo aki mefaga gira maodo. Sasa walikuwa wana mepanga Coffe bill yako, your excellency, ile tulianza kule Meru. Tukapanga bill ambayo inaitwa Coffe bill 2023. Na hiyo bill niko nayo kope hapa kwa gari. Nimeisoma kama Bible. Tukaweka maneno ya kuzuia pesa yenu isibiwe tena kama ile iliibiwa hapa 19 million. Tukatoa nguvu ya kuboro pesa kwa watu wachache on behalf of the many. Tukatoa maneno ya kuhakikisha ya kwamba kahawa haina levels nyingi ambazo zina gandamiza mkulima. Hiyo bill mimi nimeisoma na nimeona iko na hitilafu tano. Na hizo hitilafu tano, your excellency, I can now inform you as my boss ya kwamba mimi nimejitolea na nimeweka amendment. Na iko kwa clerk. Tayari nimeweka amendment. Na ile amendment naweka ya kwanza, hata kama tunashikiliwa na county government, county government hawezi kuwa anatutoa ushuru tukienda kuomba license ya kupulp kahawa kama pahali tulikuwa gathiroini. For you to pulp kahawa gathiroini ama kerura ama kule kagwanja ama hapa, tuko lazima upewe license na county government. Ni ukweli? Hatuwezi tena kama tumetoa license ya pulping, tukiuza kahawa, ile pesa tunauza, tunatolewa a certain percentage, which is about 1%, tunalipa county government. That is double taxation. Na hiyo nimekataa. Mumenipatia ruhusa nikatae. Niko na ruhusa yenu nikatae. Your excellency, that is called public participation. Ya pili, hatuwezi kuwa tunatengeneza Coffe bill ambayo itakuwa inawasaidia nyinyi wakulima, lakini shughuli ya kuuza kahawa yenu direct sales, kama umepata mzungu London, unataka kuuza kahawa yenu. Kama sasa vile, your excellency, umeona tumejipanga pale tuko na kahawa yetu, tunataka kuita Komodhai Coffe. Tukipata direct buyer, haiwezekani kuwa sisi wakulima hapa Geshagi, hapa village, tunapelekwa safari ndefu kuingia kwa maofisi saba, 7 offices, for you to be allowed to export your Coffe. Mimi nataka kukata hizo processes, niache processes mbili peke yake. Kahawa nega ito, tuheoro that way dear. Hello? Hizo mipangirio ingine yote hatutaki. Kwa hivyo mimi nimepropose hivi. Kwa ofisi ambayo tunaintroduce ya Coffe, Coffe Board of Kenya, ambayo tunarudisha katika hiyo bill ya 2023, yenye nataka ipitishwe. Tutengenezewe a one-stop shopping place. Nikiingia hapo, napata mtu wa Coffees hapo, napata mtu wa Coffe exchange hapo, napata mtu wa commodity market hapo, napata mtu wa licensing zote ambazo ninataka in one place. So Coffe Board of Kenya to become a one-shop place for farmers. Kahawa sahi imewekwa kwa ministries tano. Ukitaka kufanyiwa anything about Coffe, your excellency, uko kwa Ministry of Agriculture, Ministry of Trade, Ministry of Cooperative, County Government, Coffees, Ministry of Treasury, because of capital markets, na Ministry of Industrialization. Sasa nikuulize, ukiweka kahawa kwa hizo ministries zote, hiyo bureaucracy, tutakuwa tunamaliza miaka ngapi? Ukitaka kitu lazima uzunguke kwa hizo ministries zote. So I want everything to be put under one roof. May many of those opinions say, aye. Hiyo ni public participation, tumemaliza.